nataka kukushukuru sana kitu ya kwanza. Kwanza umesaidia sana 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 katika kutibu ugonjwa ambao ulikuwa katika Kakamega County. Na ugonjwa huu ni kuhule umeleta handshake. Na hiyo ndio dawa imekuja kusaidia Kakamega. Na hiyo itasaidia chama cha ODM kishikane kabisa ili tutembee pamoja. Sina mna hiyo? Yeah. Elisi Muhanda na Barasa wakifanya kazi pamoja sini mzuri? Yeah. Na watu wote wa ODM? Yeah. Nataka tupigia baba makofi kwa hilo. Unapigia baba makofi kwa hilo? Yeah. Kwa sababu saa ingine ujui ukua upande wa Elisi ama ukua upande wa Barasa. Na hiyo imekuwa ikichanganya chama. Lakini mimi nataka niwaambie, mimi ni mtu wa ODM, nimekuwa chairman wenu. Nimekuwa chairman na tumeunda chama na hicho chama kitaendelea, si ndio? Na mimi nitatembea kila mahali vile vile kusaidia katika kujenga chama cha ODM. Na upande wa Ruto, tunasema kwamba tulikataswa na Uhuru Kenyatta mambo ya Ruto, lakini Wakenya wengine hawakusikia. Ingawaje aliiba kura. Tunasema hivi, wao wamekwama na watakwama na watakwama. Mungu wa Israeli, najua pastor yuko hapa, yeye anawachapa kiboko kila mahali wanaenda, wanakwama. Kwa hivyo baba, wewe bado tunakuunga mkono. Tunataka 2027 wewe pia uchukue wiki lisambezo paranya, utembee na yeye tujenge serikali ya Kenya. Sina mna hiyo? Asante sana. Haya, Karo Ingozi yako hapa, amekuja. Karo kuja hapa. Karo huyu alikuwa ANC, sasa anataka kuingia kwa chama. Haya, wapi kofia mpe baba. Haya, ana kofia, anatoka ANC anaingia ODM. Haya, ongea kidogo, useme maneno yako. ODM, chama ni moja na ni ODM. Kakamega mzima, na tunaenda kutembea mashinani, tunaenda kujenga chama, na mbunge wetu ni Titus Hamala. Sisi ndio tuko. Haya, bwana Ongoro. Ongoro huyu alikuwa kwa ODM, akakimbia akaenda ANC, ameona mambo iko huko mbaya, amerudi ODM. Alikuwa majority leader katika bunge la kaunti ya Kakamega. Sasa amerudi ODM. Wana ODM mrembe? Mrembe hani? Baba, wakati nilifika huko, nilipata huko kuna mamba. Karibu inimeze. Alafu baba tena, kuna mambo mbaya wanapanga. Wanapanga wakishamaliza kuuza KCC, watauza Central Bank. Asante. Haya, haya ndio ilikuwa kazi yangu. Mungu awabariki.